قومي جزر القلق، قومي جزر القلق. Mwibaraka katika fikra za sasa Uislamu na maendeleo ya kisasa, yani kama ustaarabu wa nchi za magharibi, ustaarabu wa nchi za Ulaya umeingiliana sana na vijana wa sasa. Je, Uislamu unajirekebisha vipi katika kupambana na matatizo haya mapya, hasa kwa upande wa vijana? Na kwanza ustaarabu ni kitu gani? Yo moja kwanza nataka tufahamiane vizuri nini ustaarabu. Kuna ustaarabu, kuna hatar za ustaarabu, kuna na faida za ustaarabu. Haya mambo ya nje, mathalan madansa, kivazi, starehe za dhahiri, hata mtukari, hata rupleni, hata nini, sizo alama za kulikweli za ustaarabu. Alama za kulikweli za ustaarabu ni kutengenea binadamu akasafika, akaweza akaishi na binadamu mwenzake kwa amani na salama, pasina kukhadaiana. Huo ndio ustaarabu wa kweli. Lakini nadhani unakusudia haya mambo ambayo yamekuja kwa sababu ya kupatikana pato jingi nchi za Ulaya hizi, na wasaa mwingi na starehe nyingi. Kwa hakika ikiwa ni mujarradi wa mambo hayo, starehe tu na madansa na mengineyo, bila shaka Uislamu unavunja. Lakini kwa ustaarabu, kwa namna watu wamekaa, wanawasa, wakafikiri, wakavumbua, wakasoma, wakaleta vitu vipya, wakafanya wepesi maisha ya binadamu katika dunia hii, kikapatikana chakula kingi zaidi, wakasafiri upesi zaidi, yakapatikana madawa na mahospitali ya kisasa ya kufanya ya kuponesha maradhi ambayo zamani yalikuwa mazito na tabu. Bila shaka Uislamu unatia nguvu. Hayo ni katika upande wa elimu na filosofi ya maisha na Uislamu kwa jumla. Je, ukija katika mambo madogo madogo ambayo vijana wengi wakati mwingine wanatasikia wanalalamika, kwa mfano, kwa nini wakatazwe kula nguruwe wakati ambapo nguruwe sasa mnyama wengine wanasema kwamba anafugwa kwa njia za kisasa kabisa, hana maradhi? Na kwa nini wakatazwe kunywa ulevi, mambo kama hayo? Je, katika fikra za kisasa za Kiislamu zinapambana vipi na matatizo kama? Jambo la kwanza shoti tufahamu kuwa mbele katika Uislamu ni mahusiano ya mtu baina yake na muumbaji, mtu aliyemuumba. Kwa hivyo kila kitu ambacho kitambabaisha, hata impunguzie mahusiano yake baina yake na aliyemuumba, hata asahau ile daraja yake yeye binadamu katika universe, katika ulimwengu, Uislamu unakataza. Tena ulevi unamtoa mtu akili. Tukija kwenye mambo ya kiroho, huwezi kushughulika na uungu na wewe umelewa. Tukija kwenye mambo ya kiakili, huwezi kukabiliana na matatizo au kufanya kazi ya kiakili na wewe umelewa. Katika mwili, huwezi kuwa mzima barabara na wewe umeshughulika na ulevi. Madaktari wanatuambia kuwa sehemu nyingi ya nini ya mapafu, moyo, hata nervous system zote zinaharibika kwa sababu ya ulevi. Accidents nyingi zinapita kwa sababu ya ulevi. Ni kuwa hapana kitu hata kimoja katika Uislamu kilichoambiwa kisifanywe ila kina madhara, ikiwa si katika roho ya mtu, katika akili ya mtu, katika kiwiliwili cha mtu. Chukua nguruwe, unasema umeleta mfano wa nguruwe, una mambo mengi. Uislamu unapenda uwe na rules, uwe na kawaid za kuwakusanya Waislamu wote. Na hao watu ambao wanaweza wakamfanya nguo kamweka nguruwe awe safi, afikike, awe namna, ni wachache duniani, ni nchi za Kiulaya. Ingetolewa ruhusa, na hapana katika Uislamu hii ruhusa kwa wale wanaojiweza, walioko katika hali nzuri, wanaweza kumlea, na hii ruhusa ya watu wa nyuma nyuma. Na si lazima mtu ungekuwa na nguruwe, ni lazima ikiwa mtu kamkosa, lazima atakuwa yumo katika hatari kwa sababu ya mwili wake na hivi nini. La, ni kitu cha nyongeza. Wanasema nini, fibers za nguruwe ni tabu kusagika vizuri, pamoja na kama unavyojua kwa worms wa katika nguruwe kwa nchi nyingi mpaka sasa hivi katika Uislamu, na hasa nchi za joto, bali ni shahamu za nguruwe zile zilizokuwa na madhara. Kwa hivyo wale Waislamu wanaweza mathalan walio katika nchi za
za ki Ulaya ambako nguruwa nalelewa vizuri, anapikwa, hata wamzi wanakufa, ijapokuwa bado hatari ya maradhi mpaka wenyewe watoto Ulaya wanakubali katika nguruwe yapo, wale watastahimili ili wawe pamoja na wenzao ambao wengine hawawezi kula, kwa sababu ya uniformity. Uislamu unapenda uniformity. Naona sote tunaelekea Maka kusali, sote tunafunga mwezi mmoja wa Ramadhani ili kukumbusha. Na mwenye katika swala langu jingine ni kuhusu uhusiano wa Uislamu na ukomunisti. Kuna kimoja ni kuwa sijui mpaka wapi habari ya kuwa Mungu hapana katika ukomunisti ni msingi, lakini mujarad ikishasemwa tu katika system yoyote, katika fikra zozote, kuwa ulimwengu huu namna ulivyopangika, ulivyokaa uzuri, namna unavyokwenda, namna mahusiano ya sehemu zilio juu yetu kabisa na sehemu zilio chini, ajiaseme mtu kuwa hapana chochote, haya mambo yanajiendelea tu. Akishasema hivyo, Uislamu hauna masikilizano naye katika nini, katika fikra. Lakini unakuja kukuta katika mambo, katika nini, katika Uislamu unataja vizuri vizuri yale ambayo yanaweza yakahesabiwa kuwa yana maana katika ukomunizmu au katika socialism. Tuseme Uislamu mathalan unasema walladhina yaknizuna dhahaba wal fidda wala yunfiqunaha fabashirhum bi'adhabin alim, watu wanaoweka tu chungu nzima wanafanya kama makasiki na makasiki ya madhahabu na mafedha, hawayatoi katika njia ya Mungu, yani katika njia ambayo Mungu ataridhiwa nayo, ndio kama sana kwa maskini, kwa matumizi mazuri mazuri yanayojulikana yote, wapi habari kwa atapata adhabu kubwa. Kwa hivyo Uislamu unaweza kuwa na mahubiri ambayo yanafanana na ukomunisti. Ukomunisti unaweza kuwa na mahubiri ambayo yanafanana na Uislamu. Je, kwa upande wa siasa inafaa Uislamu uingiliane na siasa, hasa siasa za nchi? Bila shaka, manake inategemea siasa ya namna gani, kwa sababu huwezi ukaenda ukasema kuwa unataka uwaziri kwa sababu wewe ni Muislamu. Lakini Uislamu unayo fikra ya kisiasa. Mathalan Uislamu unaamini kuwa mambo ya nchi yaendeshwe kwa mashauri, isiwe mtu mmoja tu anafanya anavyotaka yeye. Kwa amruhum shura bainahum, na mambo yao Waislamu wanashauriana baina yao. Mtume yeye mwenyewe ndio alikuwa head of the state, ndio alikuwa mkubwa wa nini, wa umma wa Kiislamu, na jambo Kiislamu anaambiwa washauriuhum fil amri, washauri katika nini, katika jambo. Kwa hivyo Uislamu unayo mengi ya kusema katika siasa na namna ya kusaidia nchi iende, hata ipatikane mizani barabar katika mambo yaliyohusiana na iktisadi, mambo ya matumizi, katika mambo ya kuendesha nchi, katika mambo ya mujtama, yani ni social, ya kuishi pamoja. Bila shaka Uislamu na la kusema katika kila moja katika mambo haya. Inaonyesha kwa hivi sasa viongozi wengi au mashehe wengi wa Kiislamu hawashirikiani na siasa. Haya ni makosa. Bila shaka, maana wanafanya vizuri kwa sababu hawajui ile siasa ya Kiislamu. Wanajua mambo ya sala ya Kiislamu, kurithisha wa Kiislamu. Wakitaka kuingia kwenye mambo ya kisiasa kama Uislamu wanavyosema, watapindua mambo yote. Lakini wako sasa hivi katika nchi za Kiislamu kadhaa wa kadhaa, watu ambao wameshughulika na kuandika siasa ya nchi ya Kiislamu huwaje, na ukienda ukitizama maandishi yao utakuta mazuri mazuri yaliyomo katika system zote zimo katika nini, katika system ya nini, ya Kiislamu, tena sikokuwa kwa kudai tu, kwa kutoa aya na hadithi. Sasa kwa upande wa uhusiano katika nchi moja, kutakuwa na makabila na dini tofauti chungu nzima, na siku hizi mtindo ni watu kuishi pamoja. Je, msimamo wa Uislamu na kuishi tuseme na kwa mfano wa Kristo huko, Waislamu bila shaka wanaamrishwa na Qur'ani wakae na Wakristo na Mayahudi hasa, halafu na watu wa dini nyinginezo vizuri, kwa sababu naambiwa wao ni ndugu zao waliopewa kitabu, ahlul kitabu. Na Qur'ani inasema kwa wala tujadilu, wala msishindane ahli alkitab illa billati ahsan, mshindane nao ila kwa namna iliyo nzuri kabisa, hata mashindano wanakataa, ila iwe kwa mashindano namna ya kuwa kila mmoja anaeleza namna yake ilivyo, illa alladhina zalamu minhum, ila wale waliodhulumu katika wao, iko na kunyang'anyeni, wanakupigeni, wanakutukaneni, hapo wajaza usayiati sayiatu mithla, malipo ya uovu ni uovu kama ule, ili uovu ule wa mwanzo uondoke.
faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, mwenye kusamehe na mambo yakatengenea malipo yake kwa Mwenyezi Mungu. Lakini unaambiwa la tujadilu ahlal kitab illa billati ahsan illa alladhina zalamu minhum wa qulu samani amanna billadhi unzila ilayna wa unzila ilaykum, tumeamini kile ambacho tunatolemshiwa sisi na mnatolemshiwa nyinyi. Yaani mnamwambia Mayahudi tunaamini Taurati yenu, mnamwambia na Manasara tunaamini Injili yenu. Na mwenye swala langu la mwisho, Uislamu na utumwa. Na unaruhusu utumwa katika Uislamu? Utumwa ni jambo la kiroho, la kisharia. Umekuja Uislamu, umekuja umekuta utumwa duniani. Umekuja umekuta utumwa duniani. Umejaa duniani. Mtume Muhammad na Qur'ani umevunja utumwa kabisa. Qur'ani mara kwa mara inasema waacheni huru watumwa wenu, mkifanya jambo fulani hapana njia ya kusamehewa mpaka mwachie watumwa huru. Halafu akaja akakataza hapana ruhusa asila ni mtu kufanya mtumwa. Na ila katika vita, yaani mkipigana vita mkawapata maadui zenu, mtawaweka. Mtume anasema walisheni mnachokula, mwavalishe mnachovaa, msiwape kazi zaidi kuliko naweza kuchukua. Lakini baada mko nao hawawezi kwenda na pale walipopataka, umekuwa huo utumwa. Ndio utumwa ndio baki katika Uislamu, lakini hapana utumwa wa namna yote na Qur'an na mtume. Yaani utumwa wa mateka wa vita. Wa vita. Utumwa wa mateka na Qur'ani bado inasema fa imma amannam ba'd wa imma fida. Baada ya hapo muachie, itapokuwa mna hasari ile ya kuwa labda watarejea wakupigeni vita tena, waachilieni wa imma fidana au chukueni fidia, ikiwa mnao mateka wenu kwao kule wakupeni na nyinyi.